tukienda makanisani, mheshimiwa diwani na mheshimiwa mwenyekiti wa kitongoji, huwa ninapenda sana mimi kufuatilia nyimbo mbalimbali za kanisa Katoliki. Huwa napenda wimbo mmoja, kama Wakatoliki wako hapa wanaojua vizuri, unasema: Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Huwa nikiusikiliza wimbo nafanya tafakuri ya kutosha. Leo hii mwanamama anakuja anasimama mbele yenu, sijampa nafasi ya kujieleza, lakini bado unaona akitoa machozi yake. Hivi karibuni chombo cha Ayo TV na Mirada Ayo kiliripoti taarifa ya kutengwa kwa familia ya Bwana Konstantini Juakali na jamii yenye makazi yake katika mtaa wa afya uliopo kata ya Rudete, halmashauri ya wilaya Geita, kutokana na familia hiyo kutuhumiwa kufanya vitendo viovu, vingine vikihatarisha amani ya wakazi wa eneo hilo, kuwafanyia vurugu viongozi wa eneo na kupelekea familia hiyo kutengwa kwa kipindi cha zaidi ya miezi mitatu. Sasa leo mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba amepata wasaa wa kuifikia jamii hiyo pamoja na familia hiyo kwa ajili ya kumwombea msamaha, na hii ni baada ya mke wa mtuhumiwa Bi Chausiku Lupimo kumpigia simu mkuu wa wilaya mara kadhaa kufika katika eneo hilo kwa ajili ya kutafuta amani ya moyo wake, kwani amejifunza mengi baada ya kutengwa na jamii hiyo. Ikumbukwe kuwa familia ya Bi Chausiku Lupimo ilitengwa kutoshirikiana na jamii kutokana na mume wake ambaye ni Konstantini Juakali kutuhumiwa kwa makosa mbalimbali, katika hali iliyopelekea mume wake kukimbia familia huku akihofia kuhatarisha maisha yake na kumwacha mke na watoto wawili. Ndipo jamii pia ilitoa rai kwa familia hiyo yote itakayotoa msaada au kushirikiana na familia hiyo kupigwa faini ya kiasi cha shilingi milioni 1. Sasa tumekusogezea taarifa kamili, huku ukishuhudia mkuu wa wilaya Geita Hashim Komba akimwombea msamaha mama huyo ambaye pia kwa namna yake alipiga magoti kuiomba jamii imsamehe, kwani yeye sio mtuhumiwa. Hizi ni ripoti za Ayo TV na Mirada Ayo kutokea katika mtaa wa afya uliopo halmashauri ya wilaya Geita mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fujens. Huyu mama anayelalamika kwenye vyombo vya habari ni mke wa mtuhumiwa wa eneo letu ile ambaye ni Konstantini. Sisi ile familia tulifukuza familia, hatukufukuza kwamba tutengue ndoa yao. Mara ya kwanza mkuu wa wilaya huyu Konstantini alikuwa ni balozi wa eneo hili. Balozi tuliletea taarifa, balozi anateuliwa na chama. Kwenye chama kule ilionekana amekiuka maadili ya chama. Tukaja tukaambia na katibu wa chama tawi hili kwenye maafa, yani kwenye zengo ya maafa. Tulikuwa kwenye msiba hapa tulipo. Tukaambia kwamba ndugu zangu, balozi Konstantini tayari amekiuka utaratibu wa chama na tayari tumeshamwengua kwenye chama kama kanuni ya chama inavyoelekeza. Kule kwenye chama chao wanajua, wengine hatushabikile kile chama. Akasema kwamba katibu wa chama mpaka sasa sio balozi kwa sababu amekiuka maadili ya chama na kanuni. Kwa hiyo balozi tunamtangaza ndugu fulani. Alipotangaza huyo kijana tukiwa kwenye msiba, pale kwenye msiba yule kijana aliogopa, yule wa kwanza. Akasema mimi naomba kwanza Konstantini anieleze kama kweli ameacha ubalozi. Kwa maana walimuogopa kwa matukio aliyoyafanya kipindi cha nyuma. Mara ya kwanza kipindi anatangaza katibu, kabla ya kutangaza alimuita mwenyekiti kitongoji akaeleza kwamba mimi jameni, Konstantini amenifuata ofisini kutaka kunichoma kisu nikiwa ofisini nafanya majukumu ya kiofisi. Akasema leo tumepanga na Lirubinza kuja kumaliza ana kisu. Waliomsaidia mwenyekiti kitongoji ni wale watu waliokuwemo mule ofisini. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hayo ndo ambayo mimi najua, lakini mheshimiwa mkuu wa wilaya, huyu mtu ni msumbufu. Ametoka kwenye hayo matukio, bado tukawa tena sisi huku tuko na mpango wetu ya kinzengo. Nzengo yetu na mikakati, tuna kamati ya maafa, lakini tuna wazee, tuna Sumbatea, tulishaunda jopo hilo kwa maana kusaidia majukumu. Huyu bwana siku moja tuko hapa kabla tukiwa hapa tukawa tumeona mkutano kwa mara ya pili, acha ule aliyekamatwa. Kwa mara ya pili tena analazimisha atangaze mkutano ni balozi, na ambapo alishaacha ubalozi muda
kitambo kabisa akakubali, na mahakamani alikubali kwamba na mtendaji wakakubaliana kwamba ubalozi imekabidhi basi ya maisha. Kufika huku tena akaandaa mkutano siku nyingine. Tukajiuliza, tukamuuliza mwenyekiti, huu mkutano mnaujua? Hapana. Mwe wa chama? Hapana. Sasa ni mkutano wani? Watu hawakuendapo kwa kweli. Pale mzee mmoja anaelekea kwa mzee mwenzie, kulikuwa na tusenene pale. Anataka akaangalia kasenene anue na ni wazee wa Nzengo ambao tuko kwenye baraza nao. Akaonekana sasa yule jamaa ni karibu na yule mzee aliyokuwa na senene. Akafuata, "Nyinyi wazee ndio wanafi. Nyinyi ndio mnakula hela zangu." Akaanza kupigwa. Mzee yule alipigwa sana hapo, mzee Josephat. Akakimbia kuja kwangu, na mimi ndio nilikuwa nadhani nataka kwenda sehemu. Akaniambia, "Baba, mbona napigwa?" Mimi nikimbie polisi. Nikamwambia, "Mzee, wewe ni mzee. Huyo amelewa. Hebu nikamshauri mimi, yawezekana labda nifanye makosa, angeenda kwenye sheria." Mimi nikamwambia, "Muache. Huyu ni kijana mnamjua, ameshasala. Tutamkalia Nzengo, tutamshauri tu, ni kijana wetu, tutamuonya." Tukahisi kwamba yameisha, hatukumfuatilia kwa sababu tuliona kama amelewa. Muda kitambo niko kwenye dharura, niko kwa nimeenda jioni. Mzee yule ananipigia simu tena. Niko hapa sentani tena, nimekutwa nimekaa tu kwenye stare zangu hapa. Nimefika pikipiki imepaki haraka. Nimeanza kupigwa, wazee nimepigwa, mko wapi? Yaani mimi nikajiuliza, wewe mzee leo unamkosi gani? Mbona mtu anakufuata sana anakupiga? Mzee akalia, akapigwa, akalia. Mzee Josephat yuko hapa, mtamuona. Kweli tumehangaika sana. Hususan sana kwa wamama. Huyu ndugu Konstantini alisema kwamba hii Nzengo hakuna wanaume, wote ni wanawake. Ina maana yeye amewaoa wanawake wote wa Nzengo hii. Sasa katika jamii tulifikiria yeye sawa, tumemtoa akaondoka, mama akabaki, hata akilalamika na yeye ni lazima atoke. Akibaki ina maana wa mama tumeendelea kuolewa na Konstantini, ambayo ni kitu ambacho hakiwezekani. Ametukosti sana kuwa sisi wote Nzengo ni wake wa Konstantini, wakati hakuna hata siku moja ambayo ameshatolea tumizi. Ni kitu ambacho hakitowezekana. Ametuzalilisha kitu kikubwa sana sisi wakina mama. Wengine sio hadhi yake, lakini amediriki kutuambia sisi ni wake wa Konstantini Nzengo nzima. Basi kutokana na hilo, sisi wananzengo tumeonelea kwamba huyu mtu ni lazima aondoke na familia yake, kwa sababu familia kwanza maana yake ni mke, mume na watoto. Sisi Nzengo hatuwezi kutengua ndoa ya mke na mume na watoto. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa kama sisi hatuwezi kutengua ndoa ya ndugu Konstantini na mabaya yote ambayo ametufanyia, inabidi aondoke na familia yake, yeye, mke wake pamoja na watoto wake. Hatuwezi kuishi naye, kwa sababu akiendelea kuishi hapa, basi yule nani Konstantini ataendelea tena kurudi, kwa sababu yule ni familia yake, ni mke wake na watoto. Kwa nini tunganganie? Sisi ni taila gani tunangangania familia ya Konstantini wakati ameshatuambia sisi ni wake wa? Hatutaki kuolewa na Konstantini. Tunataka atupishe na familia yake. Zengo yetu haitaki nywinywi wala nywi. Tulikuwa na mzee Mandondo alikuwa anakaa pale juu, naye alianza matukio kama haya, lakini alifukuzwa akaondoka. Kwa hiyo Nzengo ukishakataliwa maana yake ondoka. Jamani, sasa Konstantini akishindwa kuondoka, je, nije nikosee mimi halafu wanifukuze? Sasa tunatengeneza magurupu. Sasa itakuwa na mimi sitakubali kuondoka. Kwa hiyo ndio maana sasa nyinyi viongozi, hebu simameni haki, msimamie ile haki. Huyu bwana haoelewi, kila mtu anaongea kabisa ukweli kabisa. Hata mimi naongea kwa sababu yeye tumewahi kufanya naye kazi kabisa. Simuongopei, ndugu yangu kabisa, ni rafiki yangu, lakini sasa kwa matukio yake yamezidi, halafu kuivishwa, ameivishwa, lakini makosa yanazidi kuongezeka. Sasa je, yani watakusaidiaje sasa watu? Kwa hiyo ndio maana jamani, sasa hivi mmekuja nyinyi viongozi wa ngazi za juu. Je, tusubiri mwingine ama nyinyi ndio mnaondoka naye leo? Kwa sababu tumechoka. Sawa, leo afanye makosa ni mume wangu. Nina familia yangu, tunaomba msamaha, mtusamehe, na mpaka sasa hayupo, alishatukimbia.
Wananzengo, nawaombeni msamaha jamani, kwa chini ya miguu yenu. Naomba nitumie nafasi hii kutoa pole sana kwa wananzengo wote kwa magumu mengi mliopitia. Poleni sana tena sana. Ukisikiliza kuanzia mzungumzaji wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, unajifunza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, unajifunza namna ambavyo mwenzetu huyu amefanya matukio mengi ya ubabe. Tumesikia kesi kadhaa hapa za watu wakiwa wamepigwa na wengine wakipigwa zaidi ya mara moja. Kwenye mazungumzo yenu nimejifunza umetokea matukio pia ya udhalilishaji wa baadhi ya watu kudhalilishwa, lakini nimesikia maelezo yanayoonyesha kila viashiria vya uchonganishi. Nimesikia maelezo yenu yanayoonyesha ya kwamba hapa kwenye nzengo hizi pametokea matukio ya ubabe ambayo yanahatarisha umoja na mshikamano wa kwenye nzengo, ikiwemo vurugu ambazo zimejitokeza hata wakati wa misiba. Mambo haya yanaumiza moyo, mambo haya yanatesa, mambo haya yanachosha, na kwa kweli narudia tena kuwapeni poleni sana kwa matatizo mengi ambayo mmepitia. Hii imenikumbusha pale ambapo watu walimshangaa Yesu Kristo kwamba kwa nini anakula na kunywa na wale walio wenye dhambi. Na alipojitokeza mwanadada mmoja ambaye alikuwa kahaba, akaenda kusujudia miguu yake Yesu, akayajaza machozi kwenye miguu yake Yesu, watu wengi wakashangaa kwa nini anamruhusu kahaba kuigusa miguu yake. Naye akajaribu kuzungumza na jamii, akasema na aliye msafi na awe wa kwanza kunyosha kidole chake na kurusha mawe. Kila mmoja alikuwa anageuka, anayakumbuka mapito yake, anarudi nyuma. Ndio ubinadamu wetu namna ulivyo. Sasa naomba nimwite mwanamama huyu. Mwanamama njoo hapa. Si ni mama nani? Mama Jua Kali au mama nani? Mimi nawaomba wananzengo, nawaomba kila mwananzengo amtizame mwanamama huyu, walau kila mmoja amtizame hata kwa dakika moja tu. Weka jicho lako, mtizame mwanamama huyu. Hapa ninaye mwanamama ambaye amebeba mtoto mdogo mchanga. Chakula cha mtoto huyu ni maziwa. Ili mwanamama huyu awe ana uwezo mzuri wa kuzalisha maziwa yake, anahitaji vitu viwili vikubwa. Cha kwanza, anahitaji sana utulivu wa akili yake, ili saikolojia ya akili yake iwasiliane na homoni ambazo zinazalisha maziwa, hatimaye mtoto apate chakula chake. Ili mwanamama huyu azalishe maziwa, anahitaji jambo la pili ambalo ni utulivu wa maisha yanayomzunguka. Changamoto nyingi ambazo zimeelezwa hapa zimemgusa mumewe Konstantini Bahati Jua Kali. Na sisi wanaume wakati mwingine tunaweza tukasababisha matatizo kwa wenzetu.
maneno mengi ambayo mnayazungumza hapa anayasikia yakiwa yanauchoma moyo wake. Anatafuta namna ambavyo anaweza akafanya ili kuweza na yeye awe na amani na furaha na kila mwanajamii aliyeko hapa. Leo hii inaumiza kumuona mwanamama huyu akiwa anahangaika kutafuta amani ya moyo wake. Anatapatapa kila kona kutafuta amani ya moyo. Anatapatapa kutafuta namna ambavyo ataishi na jamii yake. Amepitia magumu mengi kwenye ujauzito wake, na sasa anapitia magumu mengi kwenye kulea mtoto mchanga huyu. Kote ambako mnasema anakwenda huku, lengo ni kutafuta amani na jamii yake. Anamaliza anakwenda huku, lengo ni kutafuta amani na jamii yake. Mimi binafsi ameshanipigia simu mara 2. Amepiga simu mara ya kwanza nikamsikiliza, nikajua ni ndani ya muda mfupi sana jambo hili litakuwa limekwisha. Amekuja kunipigia tena simu juzi, ananiambia, mkuu wa wilaya, nakuomba uniunganishe na jamii yangu. Ninakuomba uniunganishe na jamii yangu. Hebu akina mama mlioko hapa tuitafakari tafakuri ya miezi 9 mkiwa mmebeba kiumbe tumboni, shida zinazokuwepo. Tutafakari machungu ya kupata mtoto. Tafakari adhabu ya miaka 5 ya kulea mtoto mpaka aweze kukua na kuimarika. Leo mwanamama anahangaika, anatoa machozi akitafuta amani ya moyo wake. Hapa simzungumzii kwanza Konstantini, huyu ni wa baadaye. Kwa sababu kwa maelezo mlionipa hapa ya Konstantini Bahati Juakali, Konstantini Bahati Juakali hatuwezi kumudu Wananzengo peke yake. Lazima na dola iingie kadhini kumkamata, kumpeleka kwenye vyombo vya sheria ili walau na ulimwengu nao uweze kumfundisha tabia kidogo, ajifunze namna bora ya kuishi na jamii. Lakini leo hapa nataka nimzungumze mwanamama huyu ambaye anahangaika kutafuta amani ya moyo wake. Ndugu zangu, kila mmoja hapa ni mkosefu, kila mtu. Mwanamama huyu anataka kunitoa machozi. Hahangaiki kwa sababu anatamani kwamba leo hii eti watu waanze kumpa unga. Hahangaiki ili watu waanze kumpa sukari. Hahangaiki ili watu waanze kumpa chumvi. Anahangaika kutafuta amani ya moyo wake, akiamini kwamba hapa duniani sisi tunapita tu. Hapa duniani tunapita tu. Ni kwa nini Wananzengo, wazee wangu, baba zangu, mama zangu, tunataka hukumu hii kubwa imshukie mwanamama huyu ambaye ni yeye anahangaika kutafuta amani ya moyo wake. Anahangaika kutafuta amani na majirani zake. Wote hapa nimewaona tangu nimefika hapa. Sote sisi ni watu wa Mungu. Niwaombe Wananzengo tumtangulize Mungu kwenye kutafuta suluhu ya jambo hili. Tumtangulize Mungu wetu tunayemuomba, tukijua ya kwamba kesho tunaondoka. Mazungumzo yetu yajikite kwenye upatanishi. Mazungumzo yetu yajikite kwenye umoja. Mazungumzo yetu yajikite kwenye upendo. Angalieni kilio cha mwanamama huyu. Ukifungua kitabu cha Biblia, Mathayo mtakatifu sura ya 5 mstari ule wa 9, Mungu anasema, heri ya wale walio wapatanishi, maana wao wataitwa wana wa Mungu. Soma kitabu hicho utaona Mungu anavyosema. Lakini leo hii kila mmoja hapa ana makosa yake. Tukienda makanisani, mheshimiwa diwani na mheshimiwa mwenyekiti wa kitongoji, huwa ninapenda sana mimi kufuatilia nyimbo mbalimbali za kanisa Katoliki. Huwa napenda wimbo mmoja, kama Wakatoliki wako hapa wanaojua vizuri. Unasema, Bwana kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Huwa nikiusikiliza wimbo nafanya tafakuri ya kutosha. Leo hii mwanamama anakuja anasimama mbele yenu. Sijampa nafasi ya kujieleza, lakini bado unaona akitoa machozi.
yake.